Tunaweza kuangamiza dunia, lakini hatutaki kuishi peke yetu, alisema Vladimir Putin. Mwanzoni kabisa mwezi wa tatu mwaka 2022, nikiwa nafanya mahojiano na Gadi TV kutoka mkoani Arusha, ambapo aliniita kutoa mtazamo wangu juu ya kile kinachoendelea huko Urusi, ambapo mahojiano haya yalifanyika katika ofisi za Gadi TV katika ghorofa la kondo mkoani Arusha. Niliulizwa swali ya kwamba, je, katika vita hivi Urusi atashinda vita au atapoteza? Lilikuwa swali la msingi sana, ukizingatia operesheni hii ndo ilikuwa imeanza ya kuwasaka manyang'au nchini Ukraine, ambao walikuwa wakiwanyanyasa Warusi wengi waishio nchini Ukraine kwa miaka mingi, na ukizingatia majimbo ya Donbas yalikuwa majimbo ya Urusi hapo mwanzo. Katika mazungumzo hayo nilimwambia ya kwamba Urusi hawajawahi kushindwa vita mahala popote pale ulimwenguni. Mongolians na Japan waliwahi kubahatika kumpiga Urusi, lakini hawakufanikiwa kuiteka Moscow. Miaka ya 1812, Bonaparte alienda Moscow. Hakuna lichofaidi zaidi ya kichapo na kurudi na jeshi la watu 20,000 nyumbani. Ilikuwa ni anguko la Napoleon Bonaparte. Na mwaka 1945, mtata Adolf Hitler alienda Urusi, hakurudi salama. Alipigwa kama mtoto mdogo. Nikiwa na Gadi TV, nilisema wazi ya kwamba vikwazo vya Marekani na washirika wake dhidi ya Urusi vitawarudia wenyewe, na yote ambayo nimekuwa nikiaongea katika chambuzi zangu yametokea, na sasa dunia inaisoma namba hakika. Baada ya kumalizana na Gadi TV, niliendelea kufanya mahojiano na Mega FM inayopatikana mkoani Arusha, jengo la AICC la Serengeti. Pia niliulizwa ya kwamba kama Urusi huenda angeshindwa vita. Pia nilifafanua ya kwamba Urusi hana nidhamu ya uoga, na sio mara ya kwanza kufanya operesheni kama hizi. Nani anakumbuka vita vya Urusi na Chechnya miaka 1994 na mwaka 1996? Urusi aliibuka kidedea. Nani anakumbuka Vladimir Putin aliposumbuana na mtata Karidrov? Lakini mwisho wa siku Ramdan Karidrov alipokubali ya kwamba kumbe Urusi ni lidude likubwa. Kiongozi mkuu wa Chechnya kwa sasa ni kibaraka na chawa promax wa Vladimir Putin, na Karidrov mwenyewe anakwambia kwamba Vladimir Putin ni mtakatifu wa vita. Nilipokuwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na ambaye pia ni mtumishi anayesikika mara nyingi sana kupitia NYU Radio inayopatikana mkoani Arusha Kisongo, na kupitia uchambuzi ndani ya IBM Channel, nilimwambia kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu. Kuna ambao hawakunielewa, lakini tumeona Boris Johnson ameondoka. Tumeona huko Sri Lanka wakina Gotabayo wameachia. Na kama hiyo haitoshi, tumeona waziri mkuu huko Italia ameachia madaraka, na tumeona viongozi wa ngazi za juu nchini Ukraine wamefukuzwa kazi. Na bado mpaka mwishoni mwa mwaka 2022 kuna viongozi zaidi wataachia ngazi, na huu ni mwanzo tu. Nitatoa utabiri wangu mwingine juu ya mwelekeo wa vita, kama vile vilivyofanywa mwezi wa 7 tarehe 3 2022 na kuendelea. Nilishangazwa na hatua za Marekani na washirika wake kumtoa Urusi kwenye mfumo wa kibenki duniani, yani SWIFT, mfumo ambao ulianzishwa na Wayahudi mwaka 1979 huko Belgiji. Lakini niliandika makala ya kwamba vikwazo vya Marekani dhidi ya Urusi vitatokea puani. Kuna watu hawakunielewa, na baadaye Vladimir Putin alidaiya kwamba wote walioiwekea vikwazo Urusi nitawarudisha kwenye ujima. Sasa hivi uchumi wa Marekani unaingia kwenye recession stage mwaka 2023, na ifikapo mwaka 2027 China itakuwa ndio taifa kubwa duniani. Ndio maana Marekani anapeleka mikwara ya mbuzi ndani ya China. Marekani anaagiza madini ya uranium kutoka Urusi. Hii ina maana kwamba mbali na kwamba Marekani anamwekea vikwazo Urusi, lakini asilimia 16 madini ya uranium nchini Marekani yanatoka Urusi, na Marekani hajamwekea vikwazo Urusi katika madini ya uranium.
Hii inamaanisha kwamba Marekani akiacha kuagiza madini ya uranium kutoka Urusi ataingia hasara ya bilioni moja dola za Kimarekani kila mwezi na viwanda vyake atafunga. Huyo ndio Urusi ambaye aliweka rekodi ya dunia ya kuwa taifa la kwanza kwenda angani mwezini ambapo ilikuwa mwaka 1956. Marekani anamchezea China kama mtoto mdogo, lakini hawezi kuchezea michezo anayocheza kwa Urusi. Maana Urusi sio watu wa kujaribiwa jaribiwa hovyo, kama Yesu alivyojaribiwa na nyang'au ibilisi jangwani, lakini akamshinda. Urusi alikuwa wa kwanza kuunda ndege hatari ya kivita mwaka 1960 na mwaka 1972. Ilikuwa tayari na Urusi huyu huyu alikuwa wa kwanza ulimwenguni kuunda makombora hatari ulimwenguni miaka 1930 na baadaye 1950. Ndio maana katika moja mataifa magumu kuvamia ulimwenguni ni pamoja na Urusi. Sio watu wa kawaida kama watu wanavyochukulia. Wewe ukiwa unawaza, wao walishawaza kabla yako. Ulikuwa unafahamu ya kwamba Urusi ndio taifa ambalo linauza vitu vyake kwa bei nafuu kuliko taifa lingine lolote lile? Wazungu wamekuwa kinufaika na mafuta bei nafuu kutoka Urusi kwa miaka mingi sana. Na wazungu wamekuwa kinufaika na gesi ya bei nafuu kwa miaka mingi. Na wazungu wamekuwa kinufaika na chakula cha bei nafuu kwa miaka mingi sana. Wazungu wamekuwa kinufaika na dhahabu pamoja na uranium ya bei nafuu kutoka Urusi kwa miaka zaidi ya 80. Sasa mambo yamegeuka, wamemchokoza Vladimir Putin, amewapiga pini, wamechanganyikiwa vibaya mno. Uchumi wa umoja wa Ulaya unakufa huku wanaona na hawaamini macho yao, maana Urusi amekuwa akiwabeba kwa muda mrefu sana, na aliwaambia mwanzo ya kwamba nitawarudisha kwenye ujima, bali hawakuamini. Marekani asingekuwa binadamu, basi ningemfananisha na nyoka aina ya chatu ambaye unaweza ukampa chakula na kumfuga na baadaye akakugeuka siku ambayo hujampa chakula na kukufanya wewe ni msosi wake. Katika moja viumbe ambavyo hawafugiki ni pamoja na nyoka aina ya chatu ama anakonda, maana hawa huwa wanapoteza kumbukumbu mapema sana. Ndio maana kuwafuga kwao kuna mambo mengi sana. Unaweza ukacheza naye, lakini usipokuwa makini anakumeza. Hata mamba huwa wana sifa hiyo hiyo. Ndio Marekani ambaye anakuambia hana rafiki wa kudumu wala hana adui wa kudumu, bali ana maslahi ya kudumu. Kulingana na simulizi za Father of History Herodotus, ambaye naye alisoma Afrika Kemet ya kale, alidaiya kwamba alipata kuliona kundi la wanawake wenye asili ya Afrika waliofahamika kama Sarmatians, wavuta bangi, wauaji wakubwa na wachawi, ambao mafuvu ya watu walihifadhia chakula na hawakutaka kuolewa, walijiongoza wenyewe, wapenda vita, ambao hawakupaswa kuaminika kabisa. Ulipoamini tu walikata kichwa chako na fuvu lako walihifadhia chakula, madawa na bangi. Na hawa waliofahamika kama Sarmatians, na jina hilo hilo ndio leo limetumika kutengeneza kombora kubwa kuliko yote ulimwenguni, na kombora na miliki Urusi, kombora la kishetani. Wanawake hawa ndio matokeo ya ubora wa Urusi ya leo, na wanawake hawa ndio wameifanya Urusi kuwa taifa kubwa lenye nguvu, ambao hawaogopi vita. Haijalishi una uchumi mkubwa kiasi gani, lakini hawatakuogopa. Watakutwanga tu kama unaleta mambo ya unafiki na ujinga mwingi kichwani. Kizazi cha wanawake wapambanaji, yani the Sarmatians, kilishakufa na kuisha. Yapo masalia machache. Walikuwa wapenda vita na wachawi kupindukia. Wameacha alama ndani ya Urusi. Ndio maana mwanzoni kabisa nilisema ya kwamba Vladimir Putin hajawahi kushindwa vita vyovyote vile tangu aingie madarakani miaka 1999 na 2000. Ndio maana mtaalam Khalid Rov Ramadan anamtambua Vladimir Putin kama mtakatifu wa vita. Wanawake Sarmatians walikuwa wa kwanza kabisa kuingia katika ardhi ya Asia, na wakawafundisha wenyeji ukakamavu na vita, na ndio kizazi hicho kimeifanya Urusi kusimama kila walipoanguka. Na ndio maana kwa heshima yao na ukomavu wao wa kujitegemea na kujiongoza katika magumu na shida, angali wao ni wanawake, Vladimir Putin akatengeneza kombora kwa heshima yao, akalipa jina la The Sarmatians. Koti la babu halikosi ugoro. Kama elimu ni gharama, jaribu ujinga. Kuna watu hawana elimu yoyote, lakini wanabisha,
hata wanachokibishia wakijui. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Ishio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante. British, Chinese, and United States governments have given the Japanese people adequate warning of what is in store. Mmesikia kuhusu nuclear. Na mmesikia ya kwamba makombora machache tu ya nuclear yanatosha kumaliza uhai wa dunia. Umoja wa Mataifa unahangaika kila siku kuandaa mikataba ya kimataifa yenye kudhamiria kuangamiza silaha za nuclear. Mara ya mwisho mwaka 2020, nchi zaidi ya 50, yani 2/3 ya mataifa yote duniani, yaliungana na yakapiga kura ya kwamba silaha za nyuklia ziangamizwe. Jumuiya zote za kimataifa zikaunga mkono, zikiongozwa na shirika la Msalaba Mwekundu. Yale mataifa mababe ambayo yanamiliki silaha za nyuklia yamekaa kimya kwa kiburi, na yanaonyesha dalili ya kwamba hayatakaa yakubali kuangamiza silaha za nyuklia. Nadhani wanaogopa kuchezea na shere. Vipi nikiangamiza zangu halafu mwenzangu asiangamize za kwake? The basic mission of our nuclear capability is to deter war. Swali likaja, je, itakapofikia wakati ambao haitazuilika tena, makombora ya nuclear yakaanza kutupwa, hili kwenda pande hii na hili kwenda kule, itakuwaje? Itafanana na hadithi mnazozisikia nyingi za uongo kule mtaani, ama itakuwa ni kiama cha kutisha ambacho hamkuwahi kujua ukweli wake? The storybook hii leo imechimba kwa kina sana. Ni nani mbabe mwenye silaha nyingi zaidi za nuclear? Nani mwenye silaha zenye nguvu za kutisha zaidi za nuclear? Na itakapotokea siku ya katupo makombora ya nuclear, kitatokea kitu gani hasa? Mwisho wa maisha ya mwanadamu baada ya vita ya nuclear utakuwaje? This storybook. Mwaka 1945. Wakati vita kuu ya pili ya dunia ikiendelea, palitokea moja ya tukio la kusikitisha zaidi kuwahi kukaririwa katika kurasa za historia. Mwaka huo nchi ya Marekani iliandaa marubani kadhaa wa ndege kubwa za kijeshi aina ya B-29 Super Fortress. Ndege zilizotakiwa kubeba mabomu mazito kuliko kawaida na yenye nguvu ya kutisha ya maangamizi. Inasemwa kuwa marubani hawa hawakuwa na habari kwamba waliandaliwa kubeba aina mpya kabisa ya mabomu. Mabomu ya nyuklia, kipindi hiko wakiaita mabomu ya atomic. Bomu la kwanza lilikuwa na urefu wa mita 3 na uzito wa tani 4, lenye nguvu ya uharibifu sawa na tani 12,500 za baruti za TNT. Mafundi waliotengeneza bomu hili wakalipa jina la utani, jina la kejeli, wakaliita Little Boy. Na rubani wa ndege iliyobeba bomu hilo akaipa jina ndege aliyoitumia jina la mama yake. Akaiandika ubavuni Enola Gay. Siku ya Agosti 5, mwaka 1945, ndege hiyo iliruka saa 3 usiku, ikafika juu ya anga la mji wa Hiroshima kule Japan siku ya Agosti 6, mwaka 1945, majira ya saa 2 asubuhi. Wajapani waliona ndege tatu hewani.
Lakini hawakujua kama ndege hizo zinaleta kiama kwao. Hivyo hawakuzishambulia. Ikafika saa 2:15 asubuhi. Ile ndege ikaliachia lile bomu na likaporomoka toka angani likishuka na kiama katika mji wa Hiroshima. Hapo mlipuko ulitokea mnamo saa 2:16. Mlipuko mkubwa mno wa kimo cha mita 800 kwenda hewani. Mlipuko uliozaa dhoruba ya moto. Moto ulioangamiza kilomita 11 za mraba tangu shina la mlipuko ule. Na wingu la moshi na vumbi vilipanda juu kwa urefu mkubwa wa ajabu wa kilomita 13 juu ya uso wa ardhi. Nyumba 76,000 za mji wa Hiroshima zilipukutika mfano wa biskuti iliyokanyagwa na trekta. Na watu wasiopungua 140,000 walikufa papo hapo. Hao ni miongoni mwa wakazi 350,000 wa mji wa Hiroshima. Na wale waliokuwa karibu sana na mlipuko walipotea kabisa bila kuacha mabaki. Miili yao iligeuka kuwa mvuke, mvuke ulioyeyukia angani. Bomu la nyuklia au bomu la atomic lililoipiga Hiroshima lilizaa mionzi au kwa Kiswahili kingine mnururisho ambao uliendelea kuua watu katika siku, wiki na miezi mingi iliyofuata. Jumla ya wahanga wa Hiroshima inakadiriwa kuwa walikuwa ni watu 166,000. Basi kuangushwa kwa bomu kwenye mji huo wa Hiroshima kulifuatiwa na bomu lingine lililoangushwa na Nagasaki siku 3 baadaye. Ilikuwa ni Agosti 9 mwaka 1945. Bomu ambalo liliwaua watu 75,000 hapo hapo. Bomu hilo lilifanya maangamizi makubwa kabisa. The storybook. Mtaani pana maneno mengi sana kuhusu nyuklia au niseme vita ya nyuklia. Wazee kwenye vijiwe vya kahawa na vijana kwenye maskani zao, wote wakiongea huwa wana maneno mengi ya kusikia tu. Na vingi wanavyovisema huwa ni maneno tu ya story za kufikirika. Wengine wanaamini bomu moja tu la nyuklia linatosha kuiangamiza dunia nzima. Na wengine wanasema bomu la nyuklia likiipiga ardhi, ardhi hupinduka kuwa juu chini, chini juu, na inazama na watu wote walioko juu yake. Haya na mengine mengi mnayoyasikia si kweli. Wanasayansi wamekaa chini na kufanya tafiti. Tafiti za makisio ya kwamba kama leo hii ikitokea kiongozi fulani akakurupuka na kuamua kuitandika nchi maadui zake kwa bomu la nyuklia, basi ni nini kitakachotokea? Swali linalotuongoza hapa ni kwamba je, itakuwaje mji wa kisasa katika dunia ya hivi leo ukipigwa na bomu la nyuklia? Tutakachokieleza hapa wasomi wanakiita educated guess, yani makadirio kutokana na tafiti za kitaaluma. Tunachokisimulia hapa ni kutokana na dalili tunazoziona kwa uchunguzi wa tafiti za kisayansi kwa kuyasoma mazingira ya dunia ya sasa. Mlipuko wa bomu la nyuklia unaweza kuwa na madhara gani kwa watu na majengo ya mji husika utakaopigwa bomu hilo? Tuchukulie mfano wa mji wa kisasa wenye wakazi wengi wapatao milioni 4. Kwanza, kuna njia mbili za kupigwa kwa silaha za nyuklia. Njia ya kwanza ni kulirusha kombora lenyewe kutoka walipo, halafu likasafiri hewani kuja kutua walipopalenga. Na njia ya pili ni kulibeba kombora hilo wakaja nalo na ndege mpaka katika mji waliokusudia, kisha wanaliachia lidondoke kutoka katika ndege. Kwa hivyo wanasayansi wanasema kama nchi itaamua kutupa bomu la nyuklia, basi watatumia njia ya kulitupa kutoka kwenye ndege kama walivyofanya Hiroshima na Nagasaki. Kwa maana bomu likitupwa toka kwenye ndege huchochea kishindo cha mlipuko kuwa kikubwa zaidi, na hivyo kusababisha madhara kuwa makubwa zaidi. Na kwa maendeleo ya sasa ya silaha za nyuklia, inakadiriwa kuwa watatumia bomu lenye uzito wa kilotons 800, yani ni sawa na bomu lenye uzito wa tani 8,000, yani bomu hilo litakuwa na uzito sawa na tembo 133 wenye uzito wa kilo 6,000 kila mmoja. Unaweza kukadiria bomu lenye uzito mkubwa kiasi hicho sawa na tembo 133
likiitandika dunia linaweza kuwa na madhara kiasi gani. Na watatumia bomu la nyuklia lenye uzito wa tani 800,000, kwa maana mabomu haya ndio mabomu makubwa zaidi ya nyuklia katika ulimwengu wa sasa. Na mabomu haya yana nguvu mara 100 zaidi ya bomu lililopigwa Hiroshima. Sasa kama lile lililopigwa Hiroshima lilikuwa na madhara yale tuliyoyasema, je, fikiria hili la sasa lenye nguvu mara 100 ya lile litakuwa na madhara makubwa kiasi gani? Basi bomu hilo litakapofika chini litazalisha moto wa mlipuko wenye umbo la mfanano wa mpira wa moto, wazungu wanaita fireball, mlipuko ambao utasambaa pande zote eneo la kilomita za mraba 800. Ni sawa na kusema toka bomu hilo lilipodondoka, umbali wa viwanja vinane vya mpira kwenda kila upande patafikiwa na mlipuko wa moto mkali wa bomu la nyuklia. Mlipuko wa moto utakaotokana na bomu la nyuklia huwa ni moto mkali unaolishinda jua kwa ukali. Hapa sizungumzii jua unalolihisi wewe likikupiga huku duniani. Nazungumzia jua lenyewe kule liliko lina ukali kiasi gani. Nikufahamishe vyema, moto wa duniani una ukali tofauti tofauti kulingana na nini kinaungua au nini kinawaka. Mfano, moto wa mshumaa ni tofauti ukali wake na moto wa mkaa. Moto wa mkaa tunauona mkali kabisa, ukikolea vyema huwa na joto la centigrade 1200. Lakini jua lile unaloliona lina moto mkali zaidi ya huo wa mkaa. Uso wa jua una moto ufikao centigrade 10,000. Yaani moto wa jua ni karibu mara 8 ya ukali wa moto wa duniani, huu moto wa mkaa. Sasa bado tunaambiwa kuwa mlipuko wa moto unaotokana na bomu la nyuklia huwa ni mkali zaidi ya moto wa duniani na mkali zaidi ya moto wa jua. Joto la moto huo litafanya majumba, magari, watu, wanyama na vingine vyote vilivyo karibu yake kuyayuka kabisa. Ndio maana wakati tunazungumza kuhusu Nagasaki inasemwa kuna watu waliyeyuka kabisa walipopigwa na nyuklia. Kwa hivyo bomu litakapoanguka, wale walioko karibu nalo zaidi watayeyuka kabisa na kupotea na hawataonekana tena, wala majivu wala masalia yoyote hamtayaona. This story book. Moto huo huwa ni mkali kiasi ambacho watakao utazama moto huo toka umbali wa wastani, macho yao yatapofuka walau upofu wa muda kutokana na ukali wa moto huo. Natokea pale bomu lilipodondoka, umbali wa kilomita 2 kila upande, majengo yote yataporomoka na kusambaratika. Ndani ya eneo la mzunguko la mita 800, 98% ya watu waliopo katika eneo hilo wote watakufa. Na umbali wa kilomita 11 za mzunguko toka bomu lilipodondoka, patasambaa mionzi mikali ya joto itokanayo na mlipuko wa bomu la nyuklia. Kwa maneno mengine ni kuwa mlipuko wa bomu la nyuklia huzaa hewa ya moto ambayo itasafiri umbali mrefu na kuunguza vikali kila kilichopo mbele yake. Na hewa hiyo husafiri kwa presha kubwa, tuseme kimbunga kikali cha hewa ya moto, na ni kimbunga kikali ambacho duniani hamujawahi kushuhudia. Mmezoea kuona vimbunga vyenye madhara kama haya,